الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور maneno mafupi yaliyomaliza kila kitu. Enyi watu nyote, muogopeni Mola wenu na muiogope ile siku ambayo mzazi hatomsaidia mtoto wala mtoto hatotoa msaada wowote wa kumsaidia mzazi. Siku nzito sana hiyo. Hivi sasa hivi mzazi yuko tayari akose yeye kula, lakini mtoto wale ataenda mbio mtoto asome, ili mradi mtoto apate matibabu, atakopa, atafanya kila kitu sasa hivi. Na mtoto naye akiwa ni mwema, mzee ashazeeka, ashachoka, mtoto sasa ana nguvu kijana, ataenda mbio namna hali wa hakadha ili amstiri mzee wake. Hiyo ni dunia, my friend. Hiyo ni dunia. Akhera hawa wawili watakimbiana. Baba yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Baba anamkimbia mwana, huyu kamkimbia mke, huyu kamkimbia nani? Kila mmoja ana jambo lake linalomtosha yeye mwenyewe. Siku nzito sana hiyo. Basi siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna wa'da Allahi haq. Wallahi, hakika ahadi ya Allah ni ya haki. Hii siku inakuja. Wewe isikie tu, kila siku unahadithiwa. Isikie tu hivyo hivyo. Lakini hii siku inakuja. Na wallahi watu watayashuhudia mambo makubwa. Na kuna baadhi ya watu wakiyashuhudia mambo yalivyo, watasema Rabbana absarna wa sami'na. Ewe Mola wetu, hivi sasa tushasikia na tushaona kwa macho yetu. Farji'na, tunakuomba sasa turudishe duniani. Na'mal saliha, huko tutakwenda kutenda matendo mema. Inna muqinun, sasa hivi hakika sisi tuna yakini kwamba pepo ipo na moto upo. Hatufanyi mchezo tena. Wapi? Kuna baadhi ya watu watasema hivi, na maneno haya Allah ameyasajil katika Qur'ani maksudi tuyasome ili tuone na tujiandae mapema sana. Watu watasema da, kumbe moto ndo hivi, adhabu ndio hivi, na pepo ndo hivi. Ya Rabbi absorna wa sami'na, tushaona na tushasikia, turudishe mbio mbio. Hiyo kitu haiwezekani tena. Watajibiwa baadhi yao, waambiwe awalam nu'ammirkum, kwani nyinyi hatukukupeni umri? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao angeliweza kukumbuka yule anayetaka kukumbuka, angeliweza kujiandaa yule anayetaka kujiandaa. Miaka 30 umepewa wewe, 40, 50 ndio unakufa. Hayatoshi miaka haya wewe kuipatia pepo ya Mola wako? Inatosha. Wajaakumun nadhir, isitoshe, alikujieni muonyaji. Mtume alikuja, alipoondoka mtume wakaja watu wakashika majukumu ya mtume. Na katika an-nadhir, kama wanavyosema baadhi ya maulama, an-nadhir maanahu huna ash-shayb. Huyo muonyaji anayekusudiwa hapa katika hii aya, ash-shayb ni mvi. Mvi
Kila ukiona mvi zinaongezeka manake ndio anakuonya mzee, eh baba, wapishe wenzio. Ulikuwa huna ndevu zikaota. Na baada ya kuota zimeanza nyeusi, hazijaanza nyeupe. Unaona hapo, ukitafuta ndevu nyeupe uione. Baadaye inaanza moja, mbili, tatu, mwisho zote nyeupe. Maana yake ondoka wapishe wenzio, muda wako ushakwisha. Ndio anakuonya. Sasa unakuta baadhi ya watu bado mvi tayari mvi zishatoka, halafu bado hawana maandalizi. Wako wako tu. Inna wa'adallahi haq. Hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya. Wallahi jitahidini sana yasikudanganyeni maisha ya kidunia. Muumba ndo anatuambia hivyo. Hii ahadi iko inakuja. Wala yaghurrannakum billahi algharur. Wala asikudanganyeni mukaacha kumtii Allah yule mdanganyifu ambaye ni shetani. Ogopeni sana. Bas akishakufa Muislamu katika mambo ambayo wanawajibikiwa kuyafanya wale ambao wako pembezoni mwake, aniuajilu bitajihizi, wafanye haraka haraka kumuandaa. Wafanye haraka kumuandaa, wa ikhrajihi, na kumtoa, kumpeleka kwenye kaburi lake. Idha bana mautuhu, pindi atakapobainika na kudhihiri mauti yake kwamba ashakufa, hatuna haja ya kukaa naye sisi huyu. Hakuna kabisa kwamba akishakufa bado tuko naye, tunamwaga, leo kapelekwa huku, kesho kapelekwa huku, asubiriwe fulani. Haya mambo yapo. Mwanawe yuko wapi, mtu msubiri nene, yote haya ni makosa katika sheria. Yote haya ni makosa katika sheria. Ikiwa hakuna dharura ya kulala, maiti ya Kiislamu hailali. Aharakishwe haraka haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiwa ni mwema huyu, basi mnamharakisha kwenye kheri zake, mnamchelewesha. Kamfukieni kule, kuna kheri zake anazikimbilia. Na ikiwa ni muovu huyu, ni shari ambayo mumeiweka majumbani mwenu. Mmemfungia ndani kwenye chumba, yeye ni muovu, wallahi mumeweka laana kubwa. Sasa hivi inatembea mbinde pale, lau mngelikuwa mnaona. Sasa ni moja katika mawili, ima tumharakishe katika kheri yake, au sisi tumejiwekea shari katika majumba yetu. Idhan, maiti ya Kiislamu, mtu Muislamu akifa, aharakishwe bitajihizi, kumuandaa. Atajihizi ni kule kumuandaa, akoshwe, afanywe hivi, afanywe hivi. Hayo yote yanakuja mbele inshallah. Tutakuja kuona nini maana ya tajihizul mayyit. Maiti anaandaliwa vipi? Tutaona mbele. Sasa hivi tunasoma yale mambo ambayo hawa walioko pembeni ya mwenzao washakufa, wao wanawajibikiwa nini? Miongoni mwa hayo waharakishe, hakuna kuzembea zembea. Ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu marfu'a, kwa hadithi ya Abu Huraira ambayo ni marfu'. Mtume anasema sallam, asri'u bil janaza, fanyeni haraka haraka kuliandaa jeneza. Hii hadithi tutaija kuisoma mbele, tutaichambua vizuri zaidi, lakini kwa ufupi ina maana mbili. Maana ya kwanza, aljinaza inasomwa kwa jimi ya kutia kasra, waljanaza na jimi ya kutia fatha. Ikiwa aljinaza kwa jimi ya kutia kasra, maana yake ni kile kitanda au tusi anayobebewa yule maiti, jimi yake inatiwa kasra, aljinaza. Na ikiwa jimi yake itatiwa fatha, aljanaza, basi inakusudiwa yule maiti mwenyewe. Sasa ikisomeka hadithi asri'u biljinaza, fanyeni haraka haraka na jeneza, yani tusi, yani hapo wakati mmebeba ile jeneza tembeeni mwendo wa spidi. Na ikisomeka kwa asri'u biljanaza, fanyeni haraka haraka kumuandaa huyo mtu, yani sasa ni zile process za kumuandaa ili kumvika tukamziki. Yote mawili yanakubali kwenye maana ambazo zinakusudiwa, na uchambuzi wake tutakuja kuona mbele. Kadhalika, jambo la mwisho kwa leo, akifa Muislamu, an yudfinuhu fil baladi alladhi mata fihi, au an yadfanuhu fil baladi alladhi mata fihi, wamzike mwenzao katika mji aliyokufia. Hiyo ndio sunna
Allahumma iwe huko aliko kufia huko hatozikwa Kiislamu. Labda hakuna Waislamu katika hayo maeneo. Watu wataona kafa hospitali kwa labda kaenda matibabu huko. Ndugu zake wako wapi huyo? Hamna ndugu zake huko? Basi mrembeni katika bwawa la mamba huko. Mamba wetu ana njaa huko, hamrembeni katika bwawa la mamba. Anarembwa katika bwawa la mamba amekwisha huko. Ikiwa ni hivyo, inabidi atolewe katika mji huo, apelekwe mji jirani. Waislamu walipo mziki huyu ndugu wa Muislamu. Ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Mtume SAW anasema haqqul muslim ala almuslimi sita. Miongoni mwa hizo wamfanyeje? Wamkafini, wamkoshe, wamswalie, wamzike. Ni haki, yani Muislamu akifa tu sote tulioko hai tuna ana deni yule anatudai. Tusipomfanyia hayo tunapata dhambi sote. Lakini wakisimama baadhi ya watu wawili watatu wakifanya, wametuondoshea mzigo wa dhambi sote tuliobakia. Lazima tumkoshe, akoshwe maiti ya Kiislamu, akafiniwe, avikwe sanda kisheria, aswaliwe kisheria, kisha azikwe. Haya mambo manne ni lazima maiti ya Kiislamu afanyiwe. Asipofanyiwa na Waislamu wapo, wanapata dhambi wote watu wa mji ule. Kwa hivyo watu wa mji jirani wakipata taarifa kuna Muislamu mwenzetu amekufa hapa kwenye mji fulani hapo, na ishatangazwa jamaa mwenzi ndugu Muislamu mwenzenu huyu, hamna la kumfasi tuenda kumtia katika bwawa la mamba, lazima watumie hata gharama za kumtoa pale kumleta huku ili wamfanyie haki yake yule Muislamu. Sasa hiyo ni katika upande wa dharura, hazikiki pale. Labda watu wana mji wao wanasema bwana sisi hatuna kipande cha ardhi tena hapa cha kumzika mtu mgeni. Tunazikana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo huyu mgeni tutamsaga saga tumtie katika mashine, tumfanye sausage huko, tumfanye chochote. Tutajua mbele kwa mbele huko. Lakini tutamsaga saga tu. Basi hapo atatolewa katika mji. Wala yanquluhu ila ghairihi, wala wasimtoe kumnukulu kumpeleka katika mji mwingine, li'annahu yunafi al-isra' al-ma'mur bihi. Kwa sababu kitendo hicho kitakuwa kinapingana na ule uharaka ulioamrishwa fi hadithi Abi Huraira al-Mutaqaddim. Katika hiyo hadithi ya Abu Huraira iliyotangulia hapo nyuma, tumesema mtume amesema asri'u bil janaza au asri'u bil janaza. Mtume amesema harakisheni kumwandaa maiti au harakisheni kutembea na lile jeneza. Ikiwa mtume kasema tuharakishe na nyinyi mwamtoa mji huo mwampeleka mji ule, hichi kitendo chenu cha kumtoa mji huu kumpeleka mji huu kinapingana na ule uharaka aliyotaka mtume sallallahu alaihi wasallam. Au yuko hapa hapa Mombasa ashakufa, asubiriwe nani atoke Dubai, asubiriwe na nani kakosa ndege leo, kakosa leo, ataipata ndege ya kesho, kwa analala na mwingine naye atalala tena siku mbili hivyo. Na kama amekufa kidogo ana nafasi katika serikali, ndo mama mpaka azungushwe nchi nzima, leo mkoa huu, kesho mkoa huu, kesho mkoa huu, labda kama vile ni rais atazungushwa, wii atakwenda. Kiislamu haitakiwi vile, lakini kiserikali tena utanyanyua mikono juu. Hata kama mbaba yako huwezi kusema kitu, utasema nini wewe na baba yako rais? Mwache azungushwe. Sasa atazungushwa nchi nzima, lakini kiislamu haitakiwi vile. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qalat Aisha, amesema mama Aisha, lamma mata akhun laha biwadi al-Habasha, alipokufa kaka yake katika mji wa Habasha, fahumila min makanihi, akabebwa akatolewa katika mji ule akaletwa katika pahala pengine kuja kuzikwa. Mama Aisha akasema ma ajidu fi nafsi, wallahi jambo hili si halimo katika nafsi yangu kabisa. Maana yake nini hiyo? Maana yake sijapenda kabisa michi kitendo kilichofanyika. Ma ajidu fi nafsi, au yahzununi, au alisema inanihuzunisha mimi, fi nafsi, katika nafsi yangu, illa anni wadittu annahu kana dufina fi makanihi, mimi nimetamani azikwe pale pale pahala alipokufia, kwa sababu ndivyo inavyokuwa. Na ikiwa ni mtume mathalan, kwa mfano hukumu ya mtume anapokufa, mtume yote pale anapokufa pale ndo huzikwa hapo hapo. Wachilia mbali masala ya kumtoa sijui kwenye mji huu kumpeleka kwenye mji huu, ikiwa ni mtume wa Mungu amekufa, azikwe hapo hapo alipokufa, hapo hapo hapo.
pachimbwe azikwe hapo. Na Mtume swalla alipokufa anzikwa mule kwenye chumba chake. Kafia mule mule kasikwa mule mule. Lakini sisi Waislamu si lazima hivyo. Ukidondoka hapa kwamba ni imamu umedondoka unswalishwa, ndo msikiti ushakufa tena, shajengwa kaburi la imamu, au tusogeze msikiti nyuma. Hayo hivyo. Tutakutoa msikitini tuenda kuzika nje huko kwenye maziara. Lakini isiwe huyu ni Mzanzibari bwana. Kwa hiyo kama ni Mzanzibari, ndugu zake huko wakainua simu, tuleteeni ndugu yetu au tunakuja kumchukua wenyewe. Ashakufa hapa Mombasa, akazikwa Kikoani hapo, sijui wapi hapo. Hapo si Waislamu wenzake wapo? Na kuna baadhi ya watu wanaitakidi ardhi fulani ni bora akazikiwe huko. Hakuna ardhi bora. Ukiachia ardhi ya Makka na ardhi ya Madina na ardhi ya Palestine, Baitul Maqdis pale msikitini, hakuna ardhi bora. Zote sawa sawa. Zote sawa sawa. Na baadhi ya maulama wanapinga kabisa kufadhilisha hizo ardhi za Madina nini zote. Maana wengine wanasema ardhi bora ni ya Madina kwa sababu Mtume kazikwa pale. Na wanafiki pia wamezikwa hapo hapo, kina Abdullah bin Saluli. Wote wamezikwa pale pale. Wakapinga ule ubora wa ardhi. Utazikwa popote, utafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho, kala al-imamu nawawi fi al-adhkar. Amesema al-imamu nawawi katika kitabu chake al-adhkar, wa idha awsa bi an yunqala ila baladin akhar. Na yule maiti mwenyewe, ikiwa ameusia, achukuliwe kupelekwa katika mji mwingine, la tunfadhu wasiyatuhu, wasia huo hautekelezwi. Tumetaja kule nyuma, wasia ni lazima utekelezwe. Lakini usiwe wasia wa makosa. Ukiwa wasia wa makosa unabadilishwa. Wala hakuna kosa lolote kubadilisha wasia wa makosa. Bana mimi nikifa, nipelekeni kwetu. Hapa mimi kuja kufanya kazi tu. Kwa hivyo nikifa hapa, munichukue mnipeleke kwetu, mkanzike kwetu. Akiacha wasia huo, hautekelezwi. Kwa sababu sisi tunautekeleza tutapata dhambi tukiutekeleza wasia huo. Anasema fa inna naqla haramun. Hakika kule kumchukua kumpeleka katika sehemu nyingine ni haramu. Ala almadhhabi sahihi almukhtar. Kwa madhhabu sahihi yaliyochaguliwa na wanaovioni wengi. Alladhi qalahu alaktharun. Ambayo hayo ndiyo wameyasema wanaovioni wengi. Wasarraha bihi almuhakikun. Na wameweka wazi jambo hilo wale maulama ambao ni wenye kuzihakikisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tumesoma nini? Leo tumesoma ya kwamba anapodondoka mtu amekufa, tunaharakisha kumuandaa haraka haraka. Ikiwa amekufa mathalan asubuhi, huyo anazikika dhuhuri au alasiri. Hakuna masala kwamba kafa asubuhi atazikwa kesho. Hamna hiyo kitu katika Uislamu. Ikiwa amekufa saa 2 usiku, anazikika huyo saa 3 saa 4 usiku. Kabisa. Hakuna masala maziko kesho asubuhi, hakuna hiyo. Allahumma kwe kuna dharura itakayopelekea hivyo. Na isije ikasemwa hakuna mkoshaji, aibu kubwa. Kwenye safu za Waislamu eti kafa mtu tuseme hakuna mkoshaji, aibu kubwa. Lakini ndi iko katika baadhi ya jamii. Hawajui watu kukosha, wanaona mpaka atoke shehe huko anatolewa katika kijiji cha pili au ipelekwe boda boda pikipiki akachukuliwe aje afanyeje? Aje asimamie koshe maiti. Ni aibu kubwa. Aibu kubwa. Kwa hivyo inshallah tutasoma, tutajua ili yaepuke mambo haya kutoka katika familia zetu, watu wanayapeleka mambo kiusomi. Jambo la kwanza tumelisoma hivyo. Haraka haraka aandaliwe yule maiti akazikwe. Jambo la pili nini tulisoma leo? Akifa katika mji huo huo azikwe pahala hapo hapo. Hapo hapo. Asitolewe kutoka katika mji wa kwanza kupelekwa katika mji mwingine isipokuwa kukiwa kuna dharura kufanywa hivyo. Kuna dharura basi tutafanya, lakini kama hakuna dharura basi ni sunna azikwe katika mji ule ule kwenye makaburi ya Waislamu wenziwe na yeye kazikwa hapo. Yalla biha wa ni'ama. Wanaktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.